Mugunga Masive. Bamta mana itakandi musingo. Kamukaniri. Kamuliho. Mheshimiwa Profesa Vital Kamerhe. Mheshimiwa Makamu Gavana wa mkoa wa Sud Kivu, kwa niaba ya raia wote wa Uvira, tumeshukuru sana Mwenyezi Mungu, na Yorgo akiwa shahidi alipofanya maandamano, nilimwambia hata kama rais wa chama amefungwa, lakini Mungu yupo na wanyonge wake. Na tunamshukuru Mungu kwa makofi na vigelegele na nderemo kwa kuweza kuturudishia tena notable principal wa Sud Kivu. Karibu sana kwetu nyumbani. Karibu na mama. Na tunakutakia mapumziko mema. Lakini shida yetu ya kwanza ni usalama, barabara, mikono, ndio tunaomba kwa wakazi wote wa Uvira. Endapo Mungu atakusaidia kurudi tena madarakani na kuwa katika madaraka, kumbuka barabara kutoka Uvira kwenda Bukavu, kwa sababu tunateswa na kupita Rwanda. Rwanda hawezi kutunyanyasa na wakati bado upo. Hiyo barabara lazima ipo. Na mitoni inapita inaua watu. Na wewe bado upo. Kwa nini ukae katika amani na sisi Uvira tu katika hali mbaya? Kamera wewe! Uvira wewe! Kisa wewe! Kisekedi wewe! Mungu awabariki, asanteni sana. Asante Mère de la Ville. Tunafurahi sana. Mère de la ville Alisabu pour Yakalundu. Il faut qu'il modernise, il faut ouvrage la conteste avec la Congo. Il a résumé bien, il a confiné. Il a sema. Nani, il a sema. Ah, il a sema. Il a sema. Pour la députée provinciale, on va parler pour Kavu. A dit présenter la Bastalimie. Toto Alungu, Abambi, Nadisido. Uvira nyanya. Uvira nyanya. Sio kule walungu tunasemaka e nyanya, njo kule yulu. Njo e nyanya. Uvira nayo e nyanya. Jina yangu ni Sema Ndumerume. Bulef Maurice. Olewe le président du groupe parlementaire INC allié. Tulifika hapa sababu siku ya ine. Ukamikia kumpokea mkubwa wetu ni mwambia misare. Ile siku ya Uvira ni itakuwa Uvira. Na nikamwambia kama na unataka na uende Walungu, sababu sinyo tatangulia na weye utakuya nyuma. Nikakuwa nasema vile nikuwa sawa katomanga dogu. Nikasema ni wakati ya mbele, nikuwa tena pa wakati mwa. Pale kubarabara, tulikuwa tungana vitakwile. Sasa wakati tukuwa tuna hivu, nakuwa na misare, nikasema ndenda angalia nguvu ziliongezeka au zilipunguka. Nilikuta ziliongezeka sana. Hata tena kufanzia tena kikao pale kubarabara na kwa ni mstadi. Ile wakati ya kwake hata mstadi. Mungu awabariki sana. Lakini kwa sababu naingia tena kwa election, mkumbuke na province na hiyo. Sababu hatuna député provincial wa Uvira. Sie ba INC. Mungu awabariki. Asante chef wa cité ongea ibaku. Asante sema. Bon, ça, c'est pour la peine que vous saluez le secrétaire général de l'INC, général 5 étoiles, Billy Kambale, Alba ministre de la jeunesse, Billy. Ouvira, Nyanya!